Moja kati ya jambo ambalo Second Lady mama Dorcas Rigathi amekuwa akizungumzia na amekuwa akipigania sana hapa nchini Kenya ni kuhusu drugs, na kama vile unaona hapo kwa screen, baada ya hao great Madam Dorcas Rigathi amezungumza kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X na kuweza kuwapongeza kwa kuweza kungratulate, lakini pia akisema kwamba hivi ndio vijana wengine wanafaa kufanywa, wale ambao wamekuwa addicted sana na drugs. Na unafahamu kwamba upande wa Mombasa, mtazamaji wangu, ndio mambo ya drugs imekuwa iki affect watu wengi sana sana, madawa za kulevya zimekuwa ziki affect watu wengi upande wa Mombasa. Lakini juzi tuliona Munguka ilibaniwa upande wa Mombasa na